kusema nisimame. Anapoingia katika nayo nisimame. Nisimame, nisimame. Tugeze hatua, tugeze hatua tafadhali.
semeni amina kubwa. Usiye kama unasema amina usikae. Ukisema amina kaa. Ah, kuna mtu kiasi umesema. Wala kwa karibuni. Thank you.
aje hapa mtambulishe wakati huo wanakwaya. Sasa nyinyi kaeni kwanza kidogo hapa, kaeni hapo nitawaita. Ngoja kwanza tuje tumtambulishe mgeni wetu, baada ya hapo tutakimbizana kama upepo. Watoto na nyinyi andaeni sadaka zenu, kwa Bwana kila mtu anafanya kitu mpaka watoto. Ilikuwa sehemu moja pale kwangu Mkome, siku moja basi mpaka watoto wadogo na pia wazee wanaenda. Na hapa nataka tujaribu hapo kama mchezo ni kazuri kwa Bwana kana nogage. Pastor Brian, karibu, mkaribisha bila rasmi. Baada ya hapo tukitamkaribisha wakimtambua itasomwa risala. Baada ya risala watakuja sasa wimbo wenyewe wa uzinduzi. Baada ya hapo mgeni rasmi atazungumza maneno machache. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme tu kwa machache kwamba kwa kuwa tukio hili lilikuwa linahusu kwaya, ina maana wageni pekee ambao hao walipaswa kuakisi tukio si wengine bali ni wanakwaya wenzao. Jamani, ni wanakwaya wenzao. Na ninaweza nikasema kwamba wageni hawa ni kwaya ambayo imebebwa na ni utambulisho wa kanisa, lakini kuna mtu rasmi ambaye yeye sasa akija hapa akiwa kama mgeni rasmi. Unajua mgeni rasmi huwa anajiandaa kuja na watu mbalimbali. Kwa hiyo mgeni wetu yeye amekuja na wageni wake. Kwa hiyo kwa ajili ya kutambulisha wageni wake, yeye kama mgeni rasmi ambaye tuko naye katika jioni hii leo anaitwa Mwalimu Emmanuel Mashili. Nimuombe mchungaji David Moses amlete mgeni rasmi hapa mbele kabla hajatambulisha wageni wenzake. Nije kidogo wakati mgeni rasmi anakuja hapa mbele. Asante sana. Kama nilivyosema, mgeni rasmi tuko naye hapa mbele, ninaomba nimkaribishe atusalimie na aseme maneno machache, na baada ya hapo tuweze kusikiliza risala na program zingine ziendelee. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mlishawahi kumuona mtu mzima anatoa machozi kwa sababu ya furaha? Basi mimi leo ni mmoja wao. Kila kwaya inayokuja kuimba ni sawa na aliyetoka. Lakini niseme neno moja kwanza kabla sijasema lolote. Kila aliyekuja hapa ninahisi Mwenyezi Mungu alichakufanyia jambo kubwa. Anza kulifikiria.
kwamba ni lini ulimuomba Mungu akakusikiliza. Sasa leo muonyeshe kwamba alikusikiliza. Mimi leo niliposa kuwa nyumbani ninakozaliwa kuna msiba. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba leo nimekupangia kazi nyingine. Na nikamwambia mama, kwa vile ulinizaa wewe, naomba unisamehe na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kumbe basi, ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa kila kitu. Hautapungukiwa na kitu. Wewe toa tu, lakini kesho utaona. Basi mimi, kingine ambacho kimenifurahisha mno katika maisha yangu, sijawahi, mchungaji, sijawahi kukusanyika katika umati huu nikitokea alasi. Haya ni maajabu. Kumbe basi ni waombe sana, lengo ni Mungu. Popote ukiitwa, aliyekuleta duniani ni Mungu. Nenda bila kusita, utapokelewa. Basi hayo yanatosha. Leo ni pesa ili tuwasaidie hawa. Lakini wimbo walioimba hapa nao vile vile tena umenitoa machozi, mwisho yataisha. Sasa ya kutoa machozi yamekwisha. Yaliyobaki sasa ni nini? Ni ya furaha. Tuseme amini kubwa. Basi mimi nafikiri wageni ambao nimekuja nao, wa kwanza ni Santa Peter. Wapunge tu mkono. Lakini wageni wengine ni wote ambao Mwenyezi Mungu aliwatendea makubwa. Amen. Tujiandae kufanya, tuyafanye ili siku ya siku waseme ulifanya hiki ukiwa duniani. Amen. Na jina lako litaandikwa. Amen. Mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu aliandike hata mwisho tu kwenye kitabu kwamba nilishiriki tukio kama hili. Amen. Nafikiri baada ya kusema hayo sasa niseme tu kwamba shughuli inakwenda kuanza, na kila mtu afungue moyo wake. Viongozi wote wa kanisa, Mungu awabariki sana. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya mgeni rasmi? Tunashukuru. Basi MC unaweza ukaendelea. Kwa kweli maneno ya mgeni rasmi yamenipa matumaini. Nimeona kabisa na naambia kuja nimeshamaliza. Hapa ni pesa. Yaani nikaona kabisa kuna miminiko wa baraka nyingi. Anasema kulia, wakinakuwa wamelia tukalia pamoja. Mimi nitamalizia kulia baada ya tukio. Nikiona pesa zimepatikana sasa ndio nitaanza kulia kwa furaha. Tunapokezana na kumaliza mgeni rasmi, naanzia mimi. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru kwa maneno mafupi lakini yenye busara sana. Nimegundua bwana mgeni rasmi una hekima. Nitakujamo kuchotamo kidogo huko. Viji hekima vinisaidie saidie kwenye mtaa wangu kule. Sasa unakuwa yampo. Wale wasomali sana karibuni hapa. Mtueleze sasa kwa nini mmetuita? Wekeni risala yenu. Baada ya kuimba tu mkimaliza, mgeni rasmi atakuja ataanzisha jopo. Hili la changizo. Jamani nipige picha, pige vizuri. Nataka yani nitume Dar es Salaam hiyo. Sasa mimi nilikuwa nakosea, nilikuwa nawaita Mtakatifu Petro. Kumbe yeye anaitwa Mtakatifu Peter. Mambo ya upare, analeta upare mpaka kwenye majina ya watu. Sisi kule tunaita Petero. Kumbe ni Peter. Kwa upare bwana, ukaibika mbele ya watu. Mtakatifu Peter. Karibu, karibu njoo kwa hapa mbele. Anasema risala. Tabiti. Baka mbinguni, sema wanao ingia mbinguni, sema nilogeni ni biti kwanza tuingia mlangoni. Biti ijaisha, watu tiyari ya chafunga mwaga mbea rudini. Mtaendelea kupigia biti huko huko. Jamani njoo tufanye, mda umetukimbia sana. Njoo tufanye risala la karaka ili tukimbizane na mda. Saa 11 kasoro dakika 8. Tuna dakika kama 30 hivi za changizo. Tukibizana na mba. Ya itifaki mezingatiwa. Napatiwa moja pale. Hamna mtu kushikia maiki. Hamna kushikia mwenyewe. Kushikia mwenyewe.
wanaume wanaaminika kuwa ni solution oriented. Kwa hiyo ameshika na mali. Viongozi na wanakwaya wageni, washiriki pamoja na waumini wa kanisa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Waadventista wa Sabato Mission. Hapo kaweka nani? Ipatayo ni risala kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Emmanuel Mashili, katika uzinduzi wa santuri Moneka. Yaliyomo katika risala hii, kuna utangulizi, historia fupi ya kwaya, mafanikio, changamoto, taji maalum kwa mgeni rasmi na shukrani. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake, maana ametupatia nafasi ya kushiriki pamoja nawe katika hafla hii kwa furaha isiyo kifani. Pili, na kushukuru wewe binafsi pamoja na ugeni ulioambatana nao kwa ukubali wenu wa kuja kushiriki pamoja nasi mbaraka huu. Tunatambua kwa dhati kuwa leo ni siku ambayo ungelikuwa na majukumu mengine mengi sana ya kutekeleza, ila umetupatia nafasi hii adimu. Bwana akubariki sana. Historia ya kwaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwaya hii ina historia ndefu sana. Japo kwa muhtasari tungependa ufahamu namna ilivyoanza hadi ilipo sasa. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana hadi kutufikisha hii siku hii ya leo muhimu sana kwetu. Kwaya hii ilianza mwaka 2003 ikiwa na jumla ya waimbaji 17, mwaka mmoja tu baada ya kutengwa kama kundi kutoka katika kanisa la Sengerema SDA Church, maarufu kama kanisa mama. Kwaya ilianza ikiwa na mwalimu mmoja ambaye ni Esther Isaya, ambaye yeye huyo pia ndiye aliyekuwa mwenyekiti. Mwaka mmoja baadaye, kwaya ilianza kuvaa sare ya shati nyeupe na suruali au sketi za rangi nyeusi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwaya ilianza kushona sare zake rasmi za kupendeza mwaka 2014. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa furaha, kwa kutupigania kuanzia kipindi chote hicho hadi leo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na safari yetu kuwa ya milima na mabonde, yako mafanikio tuliyoyapata katika kipindi chote hichi kama ifuatavyo: idadi ya waimbaji kuongezeka kutoka waimbaji 17 mwaka 2003 hadi waimbaji 41 mwaka 2021. Ununuzi wa sare nzuri na za kupendeza, kwani hadi sasa kwaya tuna sare rasmi 7. Ununuzi wa mashine ya mkono ya kufuatilia tofali, recording audio albumu 2 zenye nyimbo 20. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kama kishi, tumefanya ziara nyingi za kiinjilisti ndani na nje ya mtaa wetu, ambapo mwaka jana
tulibatika kuwa miongoni mwa kwaya bora zilizotoa huduma kwenye mikutano mikubwa sana ya injili iliyokuwa inarushwa kutokea Chato kule mkoani Geita kwa njia ya satellite maarufu kama Chato 2020, Mungu kwanza mengine baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya recording santuri mwonekano ambayo ndio tunayoizindua leo. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Japo tunamshukuru Mungu kwa changamoto nyingi tumeweza kuzikabili, lakini hizi zifuatazo zimetukabili kwa muda mrefu. Hivyo kwa heshima na unyenyekevu mwingi, tunakuomba wewe binafsi pamoja na msafara wako na kwa kushirikiana na wageni walikwa, mtusaidie kumaliza changamoto hizi. Ukosefu wa vifaa bora vya usikivu na muziki, kwani tunavyotumia hadi sasa havikizi mahitaji. Ukosefu wa miradi endelevu ya kwaya, kwani mara nyingi mitaji yetu imekuwa kikwazo kikubwa. Mahitaji maalum kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufuatao ni mchanganuo halisi wa mahitaji yetu muhimu sana kwa leo. Tunaamini kwa imani kunjufu kuwa kwa neema ya Mungu pitia kwako binafsi, msafara wako pamoja na wageni walikwa, malengo haya yanaweza kufikiwa pamoja na ziada. Ununuzi wa vyombo vya usikivu. Maiki 15 yenye thamani ya shilingi 300,000, jumla ya 3,500,000. Mixa moja kubwa yenye thamani ya 3,000,000. Monta mbili yenye thamani ya 2,500,000. Spika tatu yenye thamani ya 1,000,000. Stabilizer moja yenye thamani ya 500,000, jumla ni 15,000,000. Miradi ya kwaya, mashine ya tofali yenye thamani ya 2,500,000. Mtaji wa tofali pamoja na ufugaji wa kuku, jumla 10,000,000. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee tunarudia tena kukushukuru wewe binafsi, ugeni ulioambatana nao pamoja na wageni wengine wote walikwa. Tunakupongeza kwa moyo wako wa unyenyekevu na wa kuipenda kazi ya Mungu, kwani umekuwa ukijitolea kikamilifu katika kuitegemeza kazi ya Bwana. Tunaendelea kukuombea afya njema na uzima tele, ili Mungu adumu kukutunza na kukutumia katika kazi yake ya injili. Bwana akubariki sana. Misala hii imeandaliwa na uongozi wa kwaya kwa kushirikiana na ofisi ya mchungaji, na imesomwa kwako na mwenyekiti wa kwaya Justinian Jackson kwa niaba ya wanakwaya na kanisa kwa ujumla. Karibuni sana, asanteni sana kwa kutusikiliza. Bwana awabariki sana. Amina. Basi DJ niletee kwaya ya mission pale mbele kwa ajili ya wimbo maalum wa uzinduzi. Tunaruka chapa pale mbele kwa ajili ya wimbo wa uzinduzi. Baada ya hapo shuka chini duniani nipone mingambi. Sasa niko huru na jisifu mwene.
Je suis un peu plus de temps.